kwa majina mimi naitwa Mama Soweto, the upcoming actor. So mimi kitu naweza kukuambia mheshimiwa Gachagua, pombe ni ya chini ya mnazi. Unajua acha nikwambie Gachagua, pombe ile kamili si wine and spirit. Ni pombe ya chini ya mnazi. Una Gachagua kunywa pombe ya chini ya mnazi, utachangamka. Sehemu yako mwili itachangamka, pia akili itachangamka Gachagua. Juu nimekueleza, ona mbona unataona kuna crazy pombe za chini chini. Buse ndio pombe. Pombe chini ya mnazi. Muratina ni joy yetu na tunakunywanga. Na acha nikwambie Gachagua. Mimi nakwambia kama Mama Soweto. Ukitaka pombe mzuri, enda wapi pwani? Utafute pombe ya chini ya mnazi. Ukienda kwa Swahili au kwa Barawa au kwa watu wa Gunya wa Lamu, waambie wakupe pombe ya chini ya mnazi. Mimi Gachagua nimekuambia juu saina skezi watu atunataka sijui kutoa simachifu wafanye kazi zao. Mimi acha mimi nikwambie mheshimiwa Gachagua na sikutambuagi. Sai pombe ndio kila kitu. Kama sasa hii pombe unakuta kama sasa hii pombe inasaidia watu. Pombe inatulipia school fees. Juu kuliko pigo malaya ate uuze pombe, unauze pombe times 2. Juu kama mimi angalia for example niko na huku nyuma, lakini nasema ate niuze pombe. Wakiangalia chef nauzia pombe changaa kidogo. Then COS ati wasipofanya kazi yao sijui atawafanya nini. Mimi naweza sema kama COS asipofanya kazi yake atoke. Juu mheshimiwa Ruto ndio uko unasema. Mtu wa kwanza kutoa mheshimiwa Musalia Mudavadi. Juu kama hautashughulikia watu wa Gulf. Jua nasikia sasa umeshekwa kwa Ministry of Affairs. Shughulikia watu wa Gulf. Juu sisi watu wa Gulf, ile maisha tunapitianga watu wa Gulf. Mheshimiwa Musalia Mudavadi tushughulikie. Huwa tunarepiwa na wadosi. Warabu wataka simtu. Tunateseka, tunaosha vyombo, tunafanya kazi.